Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika Anashid, ukiletewa nami Abdulrazak Ingutia, na nafurahi sana tumekutana na tumepata fursa ya kukumbushana mema na kukatazana maovu kama ilivyo ada baina ya Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tuko tarehe 14. Karibu sana tena katika Anashid. Yani siku 14 kwa wale ambao walianza Jumamosi na siku 13 kwa wale ambao walikuwa wameanza Jumapili. Ndio. Na nimefurahi sana kwa sababu naona Ramadhani hii inaenda mbio sana kuliko Ramadhani ya mwaka uliopita. Na sasa hivi tushamaliza 10 ya kwanza, tumeingia 10 ya pili. Na watu wengi wanasema kwamba hii 10 ya kwanza imeenda haraka, yani hawajui imeisha vipi. Kweli kabisa. Na tukiona kwamba Ramadhani ni kama mgeni, mgeni ambaye anakuja, anakawia kukuja, na akija anatoka haraka sana, huwa hakawi. Na ni mwezi ambao anasema ni mwezi wa ibada, ambapo Waislamu wanafaa kufanya ibada kwa wingi. Na kwa wale ambao pengine hawajaanza, hawajachelewa bado. Bado wana wakati wa kufanya hiyo ibada, kwa sababu sasa hivi tuko katika ile 10 ya pili ambayo inasemwa kumi ya forgiveness. Yani kumi ya maghfira, naam. Ndiyo, kumomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na kwa wale ambao pengine hawajaanza, ndo sasa hivi wakati wa kwanza. Kweli kabisa. Na pia sijui umetuandalia nini katika hijazi ya leo, naam. Katika hijazi yetu ya wiki tunaona kwamba wiki iliyopita kuna ile kulikuwa na ile competition ya kusoma Qur'ani msikiti wa Jamia hapa Nairobi, na wiki iliyopita ilikuwa ya vijana, ile wiki nyingine ilikuwa ya wasichana. Na sasa hivi wanafunzi wale wamepatiwa ile trip ya kwenda Makkah na Saudi Arabia kutembea kufanya ile umra, na ndo zawadi ambao wamepatiwa na hiyo embassy of Saudi Arabia kwenda ile kufanya umra wakati huu wa Ramadhani. Na nadhani ni jambo nzuri na pia kumotivate wengine ambao wangependa sana kupata zawadi kama ile. Na pia kwa wale wasichana, nadhani kuna wale wapatiwa 800,000, si 800,000, 1,600,000, 1,070,000 na watoto wakapatiwa 1,060,000. Ndio. Pia tunaona kwamba kuna hii wiki iliyopita kuna hii habari ambayo tulikuwa tunazungumzia, ECPK inajaribu, inamtetea DPP. Na kuna hii nafasi za ajira ambayo ilikuwa imepatikana katika ofisi ya DPP Nurdin Haji. Na kuna habari hii ya kazi ilikuwa katika gazeti na watu waliambiwa wafanye zile application. Lakini tunaona kwamba katika kufanya ile shortlisting walichaguliwa watu 148. Na tunaona kwamba watu ambao Waislamu ambao walichukuliwa katika nafasi ya kazi walikuwa 45. Na sasa hivi kuna lalamishi kwamba DPP anachukua watu ambao ni wa dini yake, watu ambao ni wa kabila yake. Sasa ndio maana alikuwa anasema wanataka yani wasiajiriwe kwanza ili waangalie kwa sababu gani anachukua watu wa kabila yake. Lakini sasa hivi tunaona kwamba Subki Milimtete kusema kwamba sio wa Somali wote ni Waislamu. Na pia tukiangalia nafasi ya ajira ambao Waislamu wamepatiwa ni kidogo, kwa sababu ukiangalia watu ambao walichaguliwa katika nafasi zile ni 148. Na Waislamu waliochukuliwa ni 45 peke yake. So wanashangaa ni kwa nini inauma sana na kusema kwamba wasimamishwe wasipewe kazi kwa sababu Waislamu ni wengi katika. Lakini ukiangalia nafasi, ukiangalia nambari kama 45 kati ya watu 148 ni idadi ndogo sana kusema kuwa wapunguzwe itakuwa sasa ni kuwaonea na kuwakandamiza watu kwa sababu ya dini yao, na pia kwa sababu ya kabila lao itakuwa ni kukandamiza, kwa sababu sio eti wamekuja takriban 50% ya watu ambao nafasi ambazo zilikuwa zinahitajika kupeanwa kazi. Kwa hivyo naona kuwa si jambo, hajakosea kwa njia yoyote katika kufanya uteuzi huo, kwa sababu sasa hivi tunaona anaambiwa kwamba anakuwa ni ile inasema nepotism, kwamba anachagua watu. Lakini DPP mwenyewe hajazungumza bado, amenyamazia maneno hayo. Pia tunaangalia kwamba msikiti wa Jamii unapatiana ile basari kwa wanafunzi ambao walikuwa wamefuzu mtihani wa KCP, na wanapatiwa wanafunzi ambao wamepata alama 375 kuendelea. Na basari ile hawajataja kwamba kama itakuwa watoto wanafunzi wa Uislamu peke yake ama Waislamu na Wakristo. Lakini wamesema wanapatiana basari kwa wanafunzi ambao wamepata alama 375 kuendelea. Ndio. Kuna kingine ambacho nakiona hapa, sijui kama kuna kingine ambacho umekiandaa. Kuna kingine ambacho nimeona katika gazeti mpya ambayo Dr. Hassan Kinyo ali launch katika kipindi chetu ambayo inaitwa The Interfaith. Kuna hii hapa inasema let's embrace peace during Ramadan and Easter, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba
Waislamu wanafunga na pia tunaona wenzetu wa Katoliki pia wanafunga sasa hivi mm-hmm. na leo wanasherehekea Easter. Na ndo siku yao ya kufungua sasa. Na ku celebrate ku embrace peace ni pale ambapo pia tunahimizwa kutoa sadaka tuljaria kwa wingi, kwa sababu ndo tunahimizwa kama mwezi wa Ramadhani tuwakumbuke maskini, tuwakumbuke walimu wa madrasa, tuwakumbuke mayatima, tuwakumbuke wanawake wajane kwa kuwafuturisha. Na nadhani pia pia wanafanya vile vile. Na nikirejelea kidogo, kuna kimoja ambacho nimepata kukifahamu ni kuwa nchi ya Saudi Arabia imeweza kuongeza kuota ya watu ambao wanaweza kutekeleza ibada ya haji katika nchi ya Saudi Arabia mwaka huu mpaka idadi ya idadi ya milioni moja. Na nchi hiyo iliweza kusema, ama serikali ya nchi ya Saudi Arabia iliweza kusema katika siku ya Jumamosi kuwa watawaruhusu Waislamu milioni moja kutoka ndani na nje ya nchi ya Saudi Arabia kuweza kutekeleza ibada ya haji. Na hii ni kulingana pia na vile mambo yalivyokuwa yanafanyika katika janga la COVID-19 wakati ambapo safari za ndege ziliweza kusitishwa, na pia serikali mbalimbali ulimwenguni ziliweza kuweka mikakati specially ya kukumbana na visa vya ongezeko vya maambukizi vya ugonjwa wa COVID-19. Hivyo basi serikali hii imeweza kupunguza, yani kuongeza idadi. Na ukiangalia katika miaka iliyopita kuanzia mwaka 2019, idadi ya watu ambao waliweza kuenda katika ibada ya haji, na hapo ni kabla ya janga ya COVID-19 kuzuka ulimwenguni, ilikuwa ilikuwa milioni 2,500,000, watu milioni 2,500,000 ambao waliweza kuenda katika ibada hii, ambao ndio ibada kubwa kabisa inayotekelezwa ulimwenguni kote. Katika dini zote ndio ibada ambayo inatekelezwa na watu wengi sana katika ulimwengu. Sasa idadi hiyo kweli imepungua na milioni 1.5 tangu janga la COVID-19 kuingia ulimwenguni, lakini sasa hivi idadi imeweza kuregeshwa mpaka milioni 1 wakati janga la COVID-19 limeanza kupungua na maambukizi yake yameweza kukabiliwa na serikali za ulimwenguni. Yaani ukitaja Saudi Arabia unanikumbusha, kwa sababu wiki iliyopita kuna habari tuliofanya, sijui kama share naijua. Saudi Arabia imesema, yaani yule prince wa eneo hili amesema kwamba hakuna kupeperushwa sala za tarawih kwenye TV. Na akasema, nakumbuka pia hapo awali alisema kwamba hakuna zile, yaani kama adhani inafanywa isifanywe kwenye loudspeaker. Na sasa hivi tuna yule, unajua kama nchi kama Saudi Arabia na Maka ni nchi ambazo wakati kama huu Waislamu wanafuata zile sala za, kuna huyu anaitwa Sudais akisaidisha na kusoma Qur'an ndio, lakini sasa hivi hawaezi kwa sababu amesema, ametoa kabisa, amesema hakuna kupeperusha sala za tarawih kwenye TV. Na pia tunaona sasa hivi yule prince amleta vitu kama, yani amileta vitu mpya Saudi Arabia, amileta vitu kama club amezileta, kuna amileta wale waimbaji mashuhuri wa Marekani pale. Sasa mimi sijui kama shehe una msimamo gani katika maneno haya, kwa sababu kama Waislamu yani hii ni jambo ambalo linawakera, wanasema kwa sababu ile ni nchi ambayo sisi wote tunaiangalia, tunaifuata, lakini sasa hivi tunaona wanafanya vitu tofauti kabisa. Sasa sijui kama umesikia maneno haya. Naam, na kabla shehe aweze kutoa maoni yake kuhusiana na habari hiyo ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita, ningependa tumtambulishe. Imekuwa muda mrefu sana tangu tuwe naye hapa, na inshallah nitamtambulisha. Anafahamika kama Daktari Sheikh Hassan Kinyomari, na inshallah ataweza kuwa advocate, kwa hivyo tutaweza kumtambulisha na anwani zote tatu biidhnillahi ta'ala iwapo atapita mtihani. Sheikh, karibu katika kipindi. Asante sana. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Na kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja nimekutana naye kwa muda mrefu, alikuwa ananiambia Mwenyezi Mungu niombe nipate mume. Nikutana na msichana mmoja, rafiki yangu ananiambia Mwenyezi Mungu niombe mpate mume, mwanamke ananiambia nimuombe apate mume, naye yule kijana ananiambia nimuombe mume. Na leo nimekuta wote wawili, kama Mungu atakutanisha karibu inshallah. Lakini bali na yote, ile habari ya kuhusu DPP, jana tulikuwa naye pale State House jijini na Nairobi, kwa sababu ilikuwa tumekutana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi nachukua fursa hii kama mkuu wa Kenya Muslims National Advisory Council, kama yani mkuu wa masala ya dini na vile vile mkuu wa Peace League Africa, kumshukuru Rais Muigai Kenyatta kwa kuweza kuita Waislamu 1700 State House jana jijini Nairobi. Kwa hivyo leo jambo tuamshukuru Rais Kenyatta, na kumekuwa na iftar zaidi ya miaka 10 State House. Kwa hivyo tunaomba rais yote atakayekuja mbele asikoseshe Waislamu kitu kama hicho. Na vile vile tulimuomba rais, kwa kuwa Eidul Adha pia ifanywe ni public holiday, na Eidul Fitri, kwa hivyo ameahidi litafanyika
shirika la kitu tumemuomba liingie katika sheria. Si hizi gazettement. Hizi gazettement inakuwa ni tabu. Ikiwekwa kwa kuwa ni sheria, ipitishwe in the gazette that itakuwa siku zote Eid Fitri na Eid al-Adha ni public holiday, hiyo itakuwa ndio tumemwomba rais. Tukija kwa ndugu yetu Nurdin, Nurdin Haji ambaye kama ndiye alikuwa mmoja katika walopanga iftari kama hiyo pale State House, tunamshukuru sana. Na bila shaka tunaomba wa Kenya kutomuingilia DPP Nurdin Haji. Kazi yake amefanya. Kupatia Uislamu tu 45 katika watu 148 si kitu. Na Uislamu amesoma. Kama saa mimi nimesoma degree 3. Mashaallah. Na 4. Na saizi nimefanya ile advocacy training. Kama ningepewa nafasi, ningekuwa nimepewa on merit. Kwa hivyo wale watu wamepewa on merit. Kwa hivyo tungeomba wale wa Kenya ambao kwamba wanakuwa na tetesi sana waache kazi iendelee, kwa sababu hivyo ndio hali itafanyika. Na vile vile Waislamu wanaaminika sana kwa kutenda justice. Katika justice system, wale wako na justice system wanaaminika zaidi kuliko watu wengine. Kwa hivyo ni jambo ambapo kwamba tunazungumzia. Kurudi kwa dada Aisha kuhusu mambo yanayofanyika Saudi Arabia, kwa hakika dada Fatma, somo leo ni kali. Kwa hakika dada Fatma, linalofanyika katika nchi ya Saudi Arabia kwa sasa linasikitisha Waislamu wengi sana. Linawauma. Kuna kauli amesema huyu mfalme wa Saudi Arabia juzi, amesema kwa kuwa kutoka karibuni ataanza kuruhusu pia soko kwa Waislamu pia kuingia katika Maka na Madina. Amelisema. Itakuwa ameenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuweza kuleta wanamuziki katika nchi ile ya Saudi Arabia, kwa hakika si jambo zuri, kwa sababu ile ni nchi ambayo kwamba ndio kitovu cha Uislamu, pale Uislamu ulipoanzia. Kwa hivyo nafikiri itakuwa ni wakati mwafaka kwa ulama wote ulimwengu mzima kuweza kuzungumza na mfalme, kumwandikia barua na kumpelekea zile rambirambi na kumwambia kwa kuona alofanya si sawa, kwa sababu itakuwa si sawa, sababu ile si nchi kama nchi zingine, ili ni nchi ya Kiislamu. Kwa hivyo huo ndio mwangu, na hatutakubali hata siku moja mambo kama yale kufanyika inshallah. Naam, Sheikh, kabla tujaingia katika mjadala wa mada ya leo, waona kunaweza kuwa na sababu gani ambazo zinamlazimu ama zinamsababisha yule mfalme wa Saudia kusema kuwa anatoa ruhusa kwa watu wasio Waislamu kuingia nchini Saudi Arabia, na pia kutoa ruhusa kufunguliwa kwa night clubs na kuwaleta wanamuziki katika nchi ya Saudia? Wajua ndugu Ingutia Abdurazak, na vile vile mimi napenda kuita Alhaji kwa sababu na mimi nitakwenda haji inshallah. Amen. Na vile vile Hajata Fatma, unaposoma inaathiri sana. Unaposoma, yani uliposomea shule ulosomea inaathiri sana. Kwa mfano mimi kabla kuingia chuo kikuu cha Nairobi nilisomea kule Mambrui. Utakuta ukimtafuta mwalimu wa Mambrui alisomea kule Al-Qanaa Islamia, wana tabia fulani. Na ukiangalia degree yangu ya kwanza nifanyia chuo kikuu cha Nairobi, degree ya pili chuo kikuu cha Nairobi, degree ya tatu chuo kikuu cha Nairobi, alafu postgraduate diploma nimefanyia United Kingdom, alafu nikarudi Kenya tena nikafanya bachelor in law University of Nairobi, advocacy training Kenya School of Law. Utakuta tabia yangu iko fulani. Yani ukiangalia walosoma University of Nairobi wana tabia fulani, walosoma Moi University wana tabia fulani, walosoma Kenya Kenya Institute of Mass Communication wana tabia fulani. Sasa mtu alikosomea inaathiri sana. Kumbuka mfalme alisomea wapi? Marekani. Kila mmoja ambaye kwamba huajui anafaa kujua King Salman alisomea Amerika. Kwa hivyo ana fikra za Kimarekani kwenye akili zake. Hilo haliwezi kutoka. Hata wewe kama ningeenda nisomee kama Marekani, kuna mambo ya Kimarekani ningekuwa nao mengi sana. Kama ningesomea UK, sasa mimi nimesomea UK ile postgraduate diploma in Islamic finance. Utanikuta kuna tabia nazo za kule kidogo. Kwa hivyo ni mambo huathiri mtu. Kwa hivyo zile athari anazo yeye, ana kitu kinaitwa democracy. Na unakuta mpaka ndiye aliruhusu wanawake kupeleka gari, wanawake kuvote. Sasa ameenda polepole, ameza polepole, sasa ameona watu kitanyamaza, muziki njooni. Watu wamenyamaza, mtu kitaka kunywa anywe, lakini anywe kwake. Ni sheria ameweka. Kwa kuwa Saudi Arabia sasa waweza kunywa pombe, lakini unywe kwako na wewe si Muislamu. Lakini ikiwa ndugu Abdurrahman Abdurazak Ngutia ufanya kazi na James, James atakuja nazo kwake nyumbani, si atakuwa kiuita bwana niaje. Unaona? Kwa hivyo ni kama ashafungua mlango watu kunywa kule Saudi Arabia. Muziki ni kitu cha kawaida Saudi Arabia. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni kwa sababu ya fikra zake alikosomea. Sheikh, mwisho katika ile jambo kwa ufupi sana kabla hatujaingia katika mada, huoni kuwa kuna uwezekano anaweza kuwa anashinikizwa?
Kushinikizwa ni ukweli kwa sababu unajua inchi ya Saudi Arabia kwa wanaoelewa sera yake. Tangu zamani ni jambo ambalo halifichiki, sera ya inchi ya Saudi Arabia inapelekwa ni inchi ya Marekani. Ni jambo limekuwa kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Sera za Saudi Arabia, hakuna mtu atakayepinga, hata ambasada kwa mwita hapa haezi kupinga kwa sababu sera za inchi ya Kingdom of Saudi Arabia huwa zinapelekwa ni inchi ya Marekani mara nyingi sana. Kwa hivyo wanaotaka wale mara nyingi huwaezi kupinga. Na ile utalichunguza, rudi katika historia angalia mpaka kati inchi zile ambazo kama zilikuwa zinapigwa kama Iraq, Iran, chunguza waliosaidia ni nani. Ni wao kwa kuweza kuambiwa ni zile nchi fanya hivi. Kwa hivyo hiyo ndio shida ambayo kama iko. Naam. Na pia kabla tumalize Hijaz na Shed, kuna habari nimeona hapa kwenye Interfaith ambayo inasema kwamba getting the best of Ramadan through time management. Getting the best of Ramadan through time management. Unajua wakati wa Ramadhani ndio unaona watu wengi wanachukua gazi zile zinaitwa leave. Alafu kuna watu wengi sana sana mchana Ramadhani ndio wakati wa kulala. Sasa wanaamka tu zile wakati wa kusali, akishamaliza kusali anarudi kulala tena. Sasa sijui kama sala pia ni ibada kwa sababu pengine kuna vitu mingi zinafanyika ambazo ni ibada na hatujui. Lakini hii kulala sana kweli inakubalika? Unajua dada Fatma, hakuna mwezi mzuri kama Ramadhani. Mwezi mzuri sana. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema as-sawm li wa ana ajzi bihi. Sawm ni yangu, yani ya Allah, na yeye ndiye atakulipa. Jana tulipokuwa kule State House kuna baadhi ya watu walionekana. Wajua nazungumza nini. Lakini kuna wale hawakuonekana pale. Wakaambiwa nyinyi mko katika meza ya VIP baadaye. Sasa wale president akitoka anafuatana naye. Yaani kama ulipo 5000 ni maana ule alipo 1000 labda 10,000 hata 100,000. Sasa Mwenyezi Mungu amesema saumu ni yake na ndiye atakailipa. Ni maana thawabu yake ni kubwa sana. Sasa dada Fatma, katika mwezi mtukufu Ramadhan mpaka usingizi ni ibada. Hata usingizi kulala katika Ramadhan ni ibada. Lakini hii hatuambii watu wawe wavivu. Unajua kuna watu ndugu wasikia tu atangoja Sheikh Hassan Kinyo aseme hivyo kisha umwambie mimi acha ujinga. Sheikh Hassan Kinyo alisema la, ni maana unaposhikika unasahau hujasomi kamshika mtu ukachanganyikiwa ukaona mataataa mbele. Sasa lala. Lakini sio kazi yako kulala. Kuna watu lala kweli. Mimi nina rafiki yangu tangu Ramadhani ya kwanza mpaka ya 10 alichukua leave na kazi yake ni kulala tu. Na tarawih aswali. Sasa yualala na tarawih aswali. Kwa hivyo ikiwa mtu atachukua usiku wake mzima ni ibada. Aende aswali tarawih, baada ya sala tarawih aswali kiamulel, baada ya kiamulel asome aswali witri, baada ya witri asilale aswali subhi, akisha aswali subhi angoje ishraki, alafu ndio alale. Alafu amke aswali dhuha. Alafu alale amke dhuhur, alafu alale mpaka alasiri, alafu baada baina alasiri na magharibi asilale, hiyo ni time ya kusoma Qur'an na dua. Hiyo ni usingizi wa sawa. Lakini yule ambaye kwamba tarawih swali na mtamzima alala, huyu ni mvivu na Uislamu upendi watu wavivu. Na ningependa tuingie katika mada yetu ya leo ambayo ni fadhila za siku 10 za pili ama 10 la pili mwezi mtukufu Ramadhani. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @annashidy254, mwenzangu ni @fatliarabella kwenye Facebook, nami ni @officialrazaki kwenye Facebook, Twitter na Gramu. Tusihilishie maswali yako na inshallah tutamfikishia Sheikh na tutaweza kujibu kadri ya uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupatia. Naam Fatma. Unajua mimi ningependa kumuliza Sheikh ile swali. Unajua wanasema kwamba Ramadhani kila siku ni tofauti. Yaani ndio maana kila mtu anafaa kufanya nia pindi unapomaliza kula ile daku yako unatia nia, kwa sababu kila siku Ramadhani hiyo ni Ramadhani tofauti. Sasa ningependa kuuliza kwa nini Ramadhani iligawanyishwa katika vitengo vitatu? Na kwa hizo vitengo vitatu tunafaa tufanye nini? Kwa sababu unaona katika kila kitengo ni kama ina ibada tofauti tofauti. Alhamdulillah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ana hikma na hakuna atakayemshinda hikma yake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata akataka. Na hata kuzungumza mengi, hasa utazungumza mengi msikitini. Yeye ndiye alisema kwa kuwa awwaluhu rahma wa ausatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Awwaluhu rahma. Mwanzo wa mwezi mtukufu Ramadhani ni rahma. Yaani kutoka tarehe 1 ya Ramadhani mpaka tarehe 10 ni rahma. Na dada Fatma na mtazamaji utakubaliana nami, Ramadhani ikiingia mambo mengi sana huwa yanakuwa mazuri. Ni mwaka huu peke yake kuna ushetani mwingi sana, kama mambo ya kupotea petroli, kama jana nimekaa masaa mawili kwenye petrol station nikitafuta petroli. Hii ni ushetani ambao kwamba unatokeaga
haitokei sana. Ramadhani nyingi kunakuwa na rehema, mvua, lakini tunataraji jana rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta tumwambia mambo haya ya petroli yaangaliwe, na ameangalia. Mimi tulikuwa naye ngambia rais, bwana hii mambo ya petroli, akasema itamalizika, na hakika watu wengi saizi wataanza kupata petroli. Kwa hivyo tunasema Ramadhani mwanzo ni rahma. Yaani mwezi rahma inashuka sana. Hata watu ambao kama wanakosana na waume zao mara nyingi wanasikizana. Yaani mwezi wa rahma. Wa ausatu maghfira. Katikati ya Ramadhani sasa ni mwezi wa maghfira. Unajua pale mwanzo dada Fatma, Mungu anakusikitikia, una njaa, Ramadhani ya mwanzo ina shida, watu wengine matumbo waendesa sababu wajezoea kufunga. Lakini kisha toka hapo sasa tunaingia mwezi huu wa pili, kumi la maghfira. Kwa hivyo ili kumi la pili yatakana Uislamu waombe msamaha sana. Lakini dua ya kuomba msamaha ni ile ashhadu la ilaha illallah wa astaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Angalia dua hii. Kila Muislamu ajizatiti asome dua kama hii. Ninamuona pia ndugu zangu ambao sio Waislamu akisoma dua kama hii. Kwa sababu wanasikia kwenye matatu, wanasikia kwenye gari, na mimi nawapongeza sana wale madereva wa matatu za Isli ambao wanaweka dua kama hizi na barabara ya Kibira na Sausi na barabara za kwenda Isiolo, Marsabit, Maralal, Garissa. Hawa na muendelee hivyo hivyo madereva na Mombasa. Mwekee watu dua usiku wakisafiri. Msiwekee muziki, wekeeni dua kuruka, Qur'ani kuruka. Nimeingia kwenye mabasi nikakutambua kwa Kristo anasoma dua kama hii kwa sababu anaisikia. Wengine watu wanafikiri muziki. Mwingine anasema asha la ya ila la. Namwambia, hii ni muziki wa Kiarabu bwana. Namwambia si muziki. Hii ni dua ashhadu la ilaha illa Allah. Nashuhudia hapa na Mola pasa kwa dua kwa kila Mwenyezi Mungu. Nastaghfirullah, tukomba Mwenyezi Mungu msamaha. Nas'aluka aljanna, tukuomba wewe Mwenyezi Mungu tupe pepo. Wa na'udhu bika minan nar, na tujilinda kwa kuwewe kutokana na moto. Dua kubwa. Kwa hivyo hii ndio dua kila Muislamu anafaa isome katika hili kumi la pili la maghfira. Kabisa. Na mimi nilikuwa nakuuliza kwa nini hizo kumi zimegawanyika katika vitengo vitatu. Ni rahma yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuhakikisha kila mtu amepata kila kitu. Wajua dada Fatma, watu wengi wataingia peponi si kwa ibada zetu. Kweli. Uweza kumuona mtu ni mbaya, mlevi, mzinifu. Ule akaingia peponi na mtu mswalihina kweli akaingia motoni. Ni nini? Ni rahma ya Allah. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kama anatufundisha vipi Allah anakuwa na watu. Kumi la kwanza ni la rahma, kutusikitikia. La pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliweka ni la maghfira. Kisha mwisho itkum minan nar, kuachwa na moto. Kwa sababu dada rahma Fatma na watazamaji, Mungu hawezi kusamehe mpaka awe amekusikitikia. Ujivunje kwake, Mwenyezi Mungu mimi nimeiba, nimefanya hivi, akuhurumie. Akiyakuhurumia ndio anafanyaje? Anakusamehe. Akikusamehe rizoto yake nini? Kuachwa na moto. Ndivyo Mtume Muhammad sasa akatuambia tupange Ramadhani namna hiyo. Naam, Sheikh, ningependa tuende katika mapumziko machache, kisha tukirejea tutaendelea na majadiliano ambayo tuko nayo kuhusiana na kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni kumi la maghfira ama kumi la msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @annashidy254, na maswali yako tutaweza kuyajibu biidhnillahi ta'ala. Usiende mbali kwa sababu kipindi kinarejea baada ya mapumziko machache ambayo tutakuwa nayo. Karibu tena katika An-Nashid, ukiletwa nami Abdurrazak Ingutia na ukhti Fatma Yakub. Tulikuwa tunajadili na bado tunaendelea kujadili mada ya kumi la pili la mwezi mtukufu Ramadhani, ambalo ni kumi la maghfira, na inshallah tutakuwa tujibu maswali yako katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @annashidy254. Sheikh, nina swali langu ambalo ningependa kukuuliza. Kuna ibada ambazo hufanyika ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kuna i'tikaf, kuna qiyamu layl, lakini sasa ningependa tuzingatie haswa i'tikaf. Katika kumi la kwanza huwa halijazungumziwa sana, na mbona linazungumziwa kwa kina katika kumi la maghfira i'tikaf? Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alihimiza sana watu kukaa i'tikaf. Lakini afadhali tumuulize mtazamaji i'tikaf ni nini. I'tikaf ni kutolea muda wako. Unajua kuna resource in money wise,
material wise. Sasa ile kutoa muda wako ukasema mimi natoa nusu saa kwenda msikitini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uweze ingia usifanye kitu kabisa. Unaweza ingia msikitini na usifanye kitu, uende tu utie nia kitu utafanya tu kuswali ile swala ya kusimamisha msikitini. Ukae umenyamaza ama ukileta uradi hata unyamaze tu, utoke uende zako, umeandikiwa thawabu za itikafu. Na vizuri ni ukikaa itikafu upatilize ile time, sababu sasa kwa nini uende ukaitu msikitini? Uswali sunna zote zile zinaalikiana na ule wakati utakao kwa msikitini. Hiyo ni sunna kubwa sana ambayo kwamba watu wengi hawajui. Utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka ambao kwamba alifariki alikuwa amekaa itikafu kumi la mwisho lote. Lile la mwisho. Na alikuwa amesema inshallah ikiwa atakuwa mwaka wa pili, yani mwaka huo utakaofuatia, ikiwa Allah atamjalia atakaa na kumi la pili. Kwa hivyo ndio unakuta ulama huwa wanasisitiza sana kumi la pili na la mwisho. Lakini wengi 90% lile kumi la mwisho. Mimi ni mmoja kumi la mwisho hutonipata. Mara nyingi sana kunipata mahali ni kwa dharura kubwa. Huwa kumi la mwisho nimeliweka ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Kumfanyia itikaf ama kufanya kazi za dawa full bila kazi nyingine yote ya dunia. Kwa hivyo ndio maana kumi la pili tunaanza kusisitiza watu, na ndio maana pia watu waanze kufanya practice. Kwa sababu saizi unaweza fanya itikafu ile ya nusu saa, sali moja, lakini ikifika kumi la mwisho ikiwa una uwezo, ikiwa una uwezo. Unajua kuna watu wengine ndugu Ingutia, na hii inatoa na tahadhari. Kuna watu wajua, watu wengine wakienda itikafu kama kina Hassan Kinywa uenda na chakula, manyama, mbuzi za kwa hapo nje za chinjwa kila siku. Sasa kuna watu acha watoto na njaa nyumbani, enda kukaa itikafu ndio wale nao watu. Haifai. Ukija itikafu msikitini wafaa uje umeacha watoto wako wana chakula cha kutosha, wana security ya kutosha. Ikiwa ni mke wako, ikiwa kuna kitu alikuwa anatamani akipate, umfanyie kazi kisa sawa, ndio muache akiwa ameshiba, ndio uje kaa itikafu. Usije itikafu mke ana njaa, unaelewa njaa gani? Kwa hivyo watu washibe chakula chote. Usije itikafu huko watu kula wanataabika. Lakini Sheikh, ningependa kwanza ubainishe hii njaa ya aina gani, kwa sababu watu wanaweza sema Sheikh Hassan Kinywa alisema kuwa hii njaa na hii kazi inafaa kutekelezwa na wakasahau kuwa ni ndani ya mchana wa Ramadhani. Wajua ndugu Ingutia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupenda sana. Kuna njaa ya chakula ambayo kila mmoja huipata. Na njaa hii ya chakula, binadamu ikifika wakati wa kufuturu, Mtume Muhammad SAW alituambia ni sunna kubwa sana kufuturu pale pale umesikia mwadhini. Unajua kuna watu wengine wasikia mwadhini na chakula iko hapo hata agusi. Ni makosa, ni makosa. Unafaa ukisikia tu adhan, Allahu Akbar, unatianza tia dua. Yaani time ikaribia, sunna kubwa. Ikiwa kama leo kufuturu itakuwa saa ngapi? 6:38. Inataka nikifika 6:30 kila mtu aingie msikitini ama nyumbani, akae kwenye mswala, aanze kuomba Mungu. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi ni fukara, nipe mali. Mwenyezi Mungu, mimi ni fukara, nipe mali. Mwenyezi Mungu, mimi ni mjinga, nipe elimu. Mwenyezi Mungu, mimi sina mke mwema, nijalie mke mwema. Mwenyezi Mungu, mimi sina mume, nipe mume. Umuombe Mungu yale yote. Kisha adhani kiadhiniwa, mwambie Mwenyezi Mungu, takabali dua yangu kwa baraka ya hii somo nimekufungia leo. Kisha utie tende mdomoni na maji. Wallahi dua hizi hujibiwa. Hizi dua hujibiwa sana, lakini watu hawana hiyo, wapiga story. Kisha mtu mwingine inaadhiniwa swala, swala inaadhiniwa, badala ya adhani kiadhiniwa aletende, anachukua sigara. Wengine anachukua miraa. Kisha kuna wengine huwa ni watu matata. Unajua watu ni matata. Kuna wengine huwa mchana mzima amekuwa na hamu. Na mimi sijui watoto hapo wapi hamu Ramadhani. Wewe una njaa, mishipa itasimamaje? Lakini kuna watu matata, wamwambia mke wake, bwana, kukiadhiniwa tu tuonane. Sasa hii nguvu watu toa wapi? Hiyo wajua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonea huruma. Ajua kuna watu wengine matata. Ametuambia uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Uhilla lakum, mehalalishiwa nyinyi Waislamu. Lailata siyami, usiku wa Ramadhani, rafathu ila nisaikum, kuonana na wake zenu. Yani mume na mke kuonana kivile kimwili inaruhusiwa usiku wa Ramadhani baada ya kufuturu. Kwa sababu Allah anasema
hunna libasu lakum, wao ni vazi kwenu nyinyi, wa antum libasu lahunna, na wao ni mavazi kwenu nyinyi. Kwa hivyo wavaane kisawa. Allah ndiye amezungumza hayo, si mimi mpendwa mtazamaji. Kisha Allah anasema alima Allahu, Mungu alijua annakum kuntum takhtanuna anfusakum, mlikuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu. Wajua kuna watu matata ndugu. Waweza tembea town umuone mtu amefunga na mashini zimesimama, wajua mtu anaonekana saa nyingine washangaa mtu zinguko sto wapi. Wengine kama sisi tukiyafunga hakuna mashini itasimama mpaka tufuturu. Kwa hivyo tuwaambia Waislamu ni sunna kubwa kuweza kufuturu kwa tende. Tende, si tende ile ya shaka wetu mmoja kule Lamu. Tende hii ya kula. Uchukue tende na unywe na maji. Wengine uchukua kahawa. Mwambia mvipi kahawa mmoja, mwambia mimi Yemen bwana. Kuna cha Yemen hapa. Hapa ni masala ya maji. Mwambia mwingine mvipi bwana, mbona waanza wewe na juisi? Anambia mimi natoka Pakistan. Hakuna cha Pakistan. Mtume wetu Muhammad SAW alikuwa nafuturu kwa maji na tende. Ikizidi maziwa. Ikiwa imezidi pale, yani umekuwa na umeumia ukakosa maji, tumia maziwa. Naam. Sheikh, tukirejelea sasa, kuna wewe ameuliza swali kwenye ukurasa wa Facebook kulingana na hiyo swali ambayo Sheikh alikuwa anafafanua. Naam. Anasema kwamba yeye anaitwa Hawa, ana kutoka Mombasani. Mhm. Anasema kwamba yeye ameolewa mashallah, na anasema akimaliza hiyo maneno yao kama anaweza akafanyile kujitahirisha asubuhi ama anafaa jitahirishe hiyo wakati. Inaruhusiwa kisheria. Wajua ukishafanya tendo hilo mara nyingi, labda wajua kila mtu ana time yake. Watu wametofautiana. Wengine ni usiku wa manane, wengine ni katikati, wengine ni mwanzo, lakini watu wengi sana upenda pale usiku karibia alfajiri ndio watu wengi, yani ambao kama tumewaona. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri ikiwa mtu ataweza kujitahirisha kabla alfajiri. Ndio bora, si hata swali. Kwa hiyo Ramadhani asubuhi ikifika kabla hajafanya Ramadhani yake aiswihi. Haitaswihi. Ramadhani itaswihi. Ramadhani itaswihi ikiwa mtu amefanya tendo la ndoa na akalala na akaamka na janaba kesho asubuhi. Saumu inaendelea. Saumu ina shida. Atajitwahirisha asubuhi. Atajitwahirisha asubuhi na swala zake. Naam. Naam, Sheikh, itikaf yaweza kutekelezwa katika 10 la kwanza? Itikaf, mpendwa mtazamaji, yaweza kutekelezwa siku yoyote, wakati wowote, muda wote, hata si katika Ramadhani. Hata Shaaban, hata Dhulqaada, hata Dhulhijja, itikaf ni ibada ndugu yangu, iko miaka yote. Wakati wowote, mahali popote, msikitini. Bora iwe ni msikitini. Kuna wengine ukaa nyumbani, nini aliko itikafu, nyumbani, hapa ni msikitini bwana. Lazima iwe ni msikiti ambao kwamba huwa ni msikiti wa jamaa. Lakini dada zetu hawa, Fatma na wengineo, Allah amewapenda, wameruhusiwa kufanya itikafu nyumbani. Sasa tofauti ya itikafu nyumbani na msikitini ni ipi? Wajua dada Fatuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza mwanamke kuswali nyumbani upata thawabu nyingi zaidi kuliko kuswali msikitini. Na hilo jambo watu wengi hawajui. Kwa hivyo mwanamke pale, lakini iwe ni iwe na wewe katika nyumba yako umeweka sehemu fulani ndio mahali pako pa kuswalia. Wajua wengine nao, wajua kuna Waislamu na wasikitikia nyumba zao ni kama makaburi. Hazina mahali pa kuswalia. Ni vizuri Muislamu awe na mahali pa kuswalia nyumbani. Pajulikanage hapa ni mahali pa kuswalia. Na ndio naomba architects wa Kiislamu, ambao kama mimi wazungumzia sana architects wa Kiislamu, wakijengea mtu nyumba wamtengezee kona moja ni ya swala. Naam. Yaani kona ama room, wenye pesa watengeze room moja ni mahali pa kuswali tu. Ijulikanage ni mahali pa kuswali. Kwa hivyo pale patakuwa ni mahali pa kufanya itikafu. Lakini ikiwa dada Fatima, Mwenyezi Mungu amekujalia utajiri, wewe ni maskini ambao kwamba lazima uweze kutenga vitu ndio ukae, sasa utakaa mahali popote kwa nyumba yako. Lakini ni vizuri kila nyumba iwe na mahali maalum watu swalia. Na kwa hiyo hiyo sala itikafu pengine iko na ile maximum maybe hours or minutes you're supposed to stay there, kwa sababu kuna wengine pengine anaweza akona kazi, anafaa kwenda kazini. Kwa hivyo pengine akitoka kazi saa 10 anasema acha mpitie msikitini nikae mpaka saa 12, hiyo tuseme ni 2 hours. Dada Fatuma, itikaf kulingana na ulama wengi minimum yake ni kuingia msikitini na kutoka, kukaa kidogo na kutoka. So unaweza kaitikaf dakika ngapi? 5 hata 3 ikiwa wewe ni mtu mwenye tabu sana, 3 za kutosha. Hii ni symbolic, lakini itikafu mzuri
itikafu bora zaidi ni ile ambayo kwamba mtu anakaa baina ya swala mbili. Itikafu bora ulama walokubaliana ni itikafu ya baina ya swala mbili. Ukiingia alasiri usitoke mpaka magharibi. Ukiingia magharibi usitoke mpaka ishai. Ukiingia ishai usitoke mpaka alfajiri. Ukiingia alfajiri usitoke mpaka adhuri. Ndio itikafu bora zaidi. Na ndio unakuta hata kule Maka, msikiti wa Maka, mara nyingi wakifunga alasiri ufungua magharibi. Wakiacha tu magharibi wanafunga baada ya ishai. Yaani kwa sababu wanataka mtu apatele thawabu ambao kwamba imependelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa huna time dada Fatma, umetoka hapa sasa KBC, tutatoka hapa saa 11 mimi na wewe na ndugu Abdurazak. Sija kasema hivyo, sasa mmoja akasema yeye daktari anasaji. Tukitoka hapa tupitie msikiti wote kama Imtiaza Ali Masjid, ndio msikiti naupenda sana mimi Nairobi. Mimi upata utulivu pale. Niende nikae dakika 5 niseme na waitu sunnat al-itikaf. Kwa hivyo mtazamaji ukiingia msikitini, ikiwa utakapata thawabu za itikaf lazima nia. Inna malamalu binniyat. Ukiingia bila kutia nia hakuna itikaf. Lazima useme na waitu sunnat al-itikaf. Ndugu Abdurazak na dada Fatma na mtazamaji, kila siku ukienda msikitini wewe tia nia itikaf. Hapo ndio tuteleza. Ukiingia msikitini kama kuswali Jumaa leo, ukifika 12:40 ukiingia tuseme na waitu sunnat al-itikaf, wapata thawabu za itikaf. Umeenda kuswali wewe na, lakini bado Allah anakuandikia sababu za itikafu. Lakini kama utatia ni itikafu huipati. Naam. Kwa hivyo itikafu unaiko mwaka mzima. Naam Sheikh, nina swali la kukuuliza, lakini ningependa kwanza tufafanue hapo awali umetaja kuwa wanaruhusiwa Waislamu kutekeleza tendo la ndoa. Ningependa ufafanue ni Waislamu wa aina gani, isije mtu akatarajia kuwa tendo la ndoa limeruhusiwa akaingia katika usiku wa Ramadhani katika mashakili. Na pero mtazamaji, Muislamu alioa, Muislamu alioa mume na mke, mume na mke ndio wanaruhusiwa kukishaadhiniwa pale magharibi, baina kutoka hapo magharibi mpaka ule wakati wa imsak. Wakati wa imsak kwa sasa Nairobi ni around 5:15. Between hiyo 6:40 jioni pm 6:40 pm mpaka around 5, let's say 5. Acha tuombe mtu 5. Wajua hii kitu mimi niwaambia watu, wewe toka kabla. Sababu watu wengi nipigia simu kama wakajana tulikuwa na wewe hapa. Mtu anapigia simu, Sheikh wallahi bwana mimi niliingia ngasahau kutoka. Sasa wewe uliingia ngasahau kutoka vipi Muislamu? Wataka uweke timing. Na wewe mpendwa mtazamaji ujue kila kitu naacha kwa sababu ya Allah. Wajua Allah Subhanahu wa Ta'ala asema atatuingiza peponi mimi na wewe kwa sababu asema yatruku tu'amahu, anawacha chakula chake, washarabahu na kinywaji chake, washahawatahu na shahawa yake, min ajli matamanio, kwa sababu yangu mimi. Kwa hivyo tujiepushe na matamaniwa. Wewe ukiona imefika 4 p.m. tena wengine watu, kuna watu wengine wapuzi, mtu anaamka alfajiri ile haangalia time kwanza upiga maji ya machakula ile wajua. Kama mimi jana sasa nilikuwa wapi, lakini sikupata iftari vizuri, nilikuwa huna chakula. Tulikula chakula kiliisha. Tukakaa bila kula bwana. Sasa nikasema nitaenda kula nyumbani. Kwa bahati mbaya naenda kutafuta petrol station, sioni petroli. Kile ukiona petrol zimejaa, nikagongwa petrol station. Puf. Sasa nilikaa almost 3 hours pale. Ngifika nyumbani nitaban. Ngasema wacha nilale kidogo, niswali shai, nilale kidogo, nitaamka kula daku. Naam. Wajua mtu weka maji hapa na chakula chake bwana. Nimeka chapati zangu leo, nasema leo nikiamka ni 5:15. Sasa mimi kwa sababu ni mtu anafuata sheria ya Mungu, siwezi kula sababu najua ilikuwa 5:30 actually. 5:30 sifai kula mimi. Kweli. Time imeisha. Tayari ni wakati wa watu wengi vilofanya ndugu Ingutia, nishawaona wengi wamekaa nao. Akiamka tu yeye hata angalia bismillah. Oh, safrullah. Hiyo ndio shida watu wengine. Na wengine huwa mtu mashini zimemsimama, mambo yamesimama nga. Sasa yeye hata kuangalia time umuamsha mwenzake, haya. Sasa baadaye kimaliza ndio kale, saa ngapi yeye kumla mbili? Hakuna mambo hayo. Katika dini mpendwa msikilizaji, chunga ukiamka wewe angalia saa kabla ya kupiga maji. Ikiwa mwili umekuchemka kabla ya kumwambia mwanzako yalla, angalia ni saa ngapi na ujipangie shauri yako sasa. Kwa hivyo hizi dhihaka za kucheza Mungu si mzuri. Kwa hivyo mtu ikifika 4:30 wacha hiyo maneno, sababu utakuja ujisahau, utapitikiwa ni wakati sasa niliingia nenda kutoka. Na wajua
mchana wa Ramadhan, mm-hmm. lau walala na mke, wako, hata mke wako, mm-hmm. ama ukazini mchana wa Ramadhan, kwanza zina ndio utaingia motoni direct. Mm-hmm. Lakini lau walala na mke wako mchana wa Ramadhan, mchana, unafunga 60 days continuous kulipa. Allah anakuambia, fasiyamu shahareini mutatabiain, mm-hmm. kufunga miezi miwili ilofuatana. No. Lau wafunga tarehe moja, siku ya 59 ukapata ugonjwa ukashindwa kufunga, utaanza tena one. No. Ya nini yote hayo? Na je, Sheikh, yule ambaye anafanya istimna, ana hukumu gani katika mchana wa Ramadhani? Unajua ndugu Nguti ya kwa yakini, wauliza swali zuri, lakini mchana wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Mambo hayo, mimi nafikiri ndugu watatu naja kuyazungumza. Mm-hmm. Anofanya istimna, ni sawa mtu atalipa. Mm-hmm. Lakini kwa nini wewe kufanya mambo hayo mchana wa Ramadhan? Mwaka huu, nimejitolea mimi na vijana karibu 50. Mm-hmm. Tuatembea Nairobi hapa town. Yeah. Kila muislamu tumuona akila na hajafunga, tumwambia tuakupa last warning. Mm-hmm. Na tumefanya. Yeah. Tumefanya. Kuna jamaa aliniambia wewe chukia sana kabila yetu, nikamwambia sichuki. Mm-hmm. Kwa nini wala? Mimi natoka safari. Naambia kama unatoka safari ungejificha. Mm-hmm. Usiingie kwenye hoteli, watu wakupita wote kwa nguo kanzu na kofia. Basi usivue kanzu na kofia. Wajua ndugu Nguti, wallahi kuna watu watuaibisha bwana. Mtu amevaa kanzu safi nyeupe leo Ijumaa, kanzu safi nyeupe na kilemba, kisha amekaa kwenye hoteli, leta kuku, leta chips, leta pilipili. Ambia mzee, mbona bana na muuza mmoja leo ngija hapa. Tena amenifanya kasiki, ndio maana nikuja hapa nikumwambia mefura mimi. Amekaa na familia yake, yeye na bibi yake na watoto wanakula. Ngamuza mzee, mbona mwala? Alsa iko alsa. Ngamwambia nyote mna alsa, akanyamaza. Imetoka ngisikitika ndugu Ngutia. Mke wake kaniambia, Sheikh, lakini tutoka safari sisi. Hata kama tutoka safari, si mjifiche. Kuna mambo ni kweli sheria imekuruhusu ndugu Ngutia, lakini usiyafanye mbele ya watu. Jifiche. Hata mwanamke mjamzito haruhusiwi kufunga sababu ya hali yake. Lakini pia naye ikiwezekana akae kando. Na uzuri wa hoteli zetu siku hizi zina nafasi za kando. Mtu ajifiche kule ale. Na Allah ukimstahi Allah atakustahi. Madhambi yote utakayofanya ukijificha, Allah atakustahi yote. Nishasema yote, ushaelewa. Dhambi lolote utakufanya, mpendwa mtazamaji, ikiwa lazima ulifanye, jifiche. Kwa sababu usipojificha unaitwa fasik. Na Allah sema fasikina utaingia motoni. Sasa pengine kwa wale hawajui, wako nyumbani wanafunga, hawajui zile fadhila za kumi za pili ni zipi, pengine ungetuambia leo. Naam, fadhila, sababu kuna zile ambazo umezitaja na kuna zingine pengine hujazitaja bado. Fadhila za kumi la pili, mtazamaji, ni ya kwanza, utatoka ukiwa umesamehewa madhambi yako, unarudi kama katoto kadogo. Yani wewe hauna madhambi kabisa. In fact, Mtume Muhammad SAW alisema ikianza Ramadhan, lakini ulama wengi wanaamini katika hii kumi la pili likianza hivi, hakuna mtu ambaye kwamba ana dhambi. Ikiwa wadhani una dhambi, ndugu Nguti, ya shauri yako. Lakini mimi najua leo nikafa saa hizi, mimi direct Arrayan, sababu kuna pepo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Wataingia wale wenye kufunga peke yake, na basi ni hao wenye kufunga Ramadhan. Hauna dhambi, Sheikh. Usidanganywe ni mtu. Dhambi zile unazo, ndugu Ngutia, ni kama uliiba kitu cha mtu. Haki za watu lazima uregeshe. Unajua kuna watu wengine sema Ramadhani itakuja, mimi ndaiba gari ya mtu, Ramadhani ndio istighfara. Kuna umeiba gari ya mtu, mregeshee gari. Yaani zile property za watu lazima uziregeshe. Wewe la umelala na mke wa mtu, lazima ukamwambie yule mume msamaha. Mwambie bwana, mimi utanisamehe mzee, siku fulani nilipitikiwa na mke wako, ndio akusamehe. Ikiwa umeiba kitu cha mtu, lazima umregeshee kile kitu ule mtu, ndio usamehewe. Kwa hivyo ndio madhambi watu wengi hawajasamehewa. Lakini ikiwa madhambi kama hayo hauna, basi usame madhambi. Kwa hivyo faida kubwa dada Fatma ni kwa kuwa kila mmoja sasa samehewa madhambi yake, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakabali dua katika hii kumi la pili. Kwa hivyo kila anayetutazama ainue mikono yake pale yuko saizi, amuombe Mungu dua yote na itatakabaliwa. Naam. Naam, Sheikh, ningependa kwa muda huu ambao tumebakia nao, umfunze mtazamaji na baadhi yetu ambao watakuwa wamesahau, wafunze ile dua ambao husomwa misikitini, ambao ulikuwa umetanguliza, Allahumma ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, na pia jinsi ninavyoendelea, Allahumma innaka afun tuhibbu al-afwa. Naam, shukrani sana ndugu Abdurrazak. Lakini ningependa uniruhusu kwanza nieleze watu sharti za itikaf. Kweli kabisa. Usisahau. Naam. Mtazamaji, sharti za itikafu ya kwanza ni nia. Ya pili,
usizungumze mazungumzo yoyote ya duniani. Wewe umekaa itikafu. Naam. Kisha Mbe Abdul Razak, salamu alaykum bwana, ile biashara ya Sam vipi? Eh bwana, ile makoti wewe unasikia unaenda Turki kuyaleta. Hiyo si itikafu. Hiyo ni biashara. Ukiingia kwenye itikafu hufai kuzungumza isipokuwa lile la muhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma, dhikri, swala, kunyamaza. Hakuna ibada kubwa kama kunyamaza, wajua? Kweli kabisa. Huu ulimi. Unajua kuna watu wengi leo kwa kaburi kwa sababu ya ulimi wao. Watu wengi unakosea mtu akwambia wewe ni niangalia kwambia utanifanyaje. Ukimpata mtu ana imani. Naam. Anakukata kichwa. Watu washenzi. Anasema aliniambia atanifanyaje, ashaona unatiwa kaburini sababu ya mdomo wako. Unge tu ungeona tu mzee nisamehe, ungeonekana mjinga lakini kwa watu kwa pamoja na wewe. Kwa hivyo huu ulimi, funga ulimi wako. Mimi naambia watu kabla hujafungua ulimi kusema kitu, wallahi fikiria sana. Kwa hivyo ukiingia itikafu kama unajui kitu, nyamaza kimya. Salamu alaykum, salamu. Kisha utoke ende zako, Allah atakulipa. Kwa hivyo sharti ya tatu ya itikafu ni uwe na tohara. Ni vizuri uwe na toa udhu. Sababu ni ibada. Naam. Na mambo yanayovunja itikafu sasa ni gani? Ni nini kinakuvunja itikafu? Kupiga story. Kupiga story? Utoka uende zako. Wengine kwa itikafu na wana simu. Assalamu alaykum. Uza mitungi mbili wewe. Wacha wasiwasi bwana. Unajua kuna jamaa mmoja ndugu Nguti ndio nikueleze watu wa vipi. Kuna jamaa alikuwa matata sana, dereva wa lori. Na unajua wao sema kukamua, haya malori wao kukamua. Yaani wakiiba petrol za watu, usema wakamua. Na alikuwa akipenda sana swala huyu dereva. Sasa alikuwa yua swali. Allahu Akbar. Piga raka kio katika raka ya pili, ikawa kuna mtu amekuja na mitungi anataka kuuziwa zile diesel. Sasa yule conductor amwambia mzee Abdi, tumuuzie mitungi mingapi bwana? Yuko ndani ya swala, akamfanyia hivi. Kisha akarudi kuswali. Sasa watu wengi usema hii swala ya swihi, ya swihi. Swala ya swihi. Lakini alifanya makosa. Sababu wajua, madamu haku alifanya tu. Tatu, eh? Allahu Akbar. Swala ilikuwa hiko na wizi ya shafanya. Kwa hivyo tujibidishe ni sana, tukiingia itikafu tuwacheni mambo ya dunia. Mtu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia kinachofunga itikafu pia ni kubashiriana wanawake. Hiyo kuingiliana wao. Mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele kubwa, unajua. Alhamdulillah alikuwa very handsome. Na mara nyingi alikuwa akikaa nywele ndefu. Sasa ilikuwa akitaka kusafishwa nywele ni mke wake, anaenda kwenye dirisha la msikiti. Ili jambo Waislamu faalielewe, anaweka kichwa nje. Kisha Aisha, mke wake Aisha radhiallahu anha anamsafisha, anamchana, anampaka mafuta na anarudi kwenye itikafu. Itikafu haikuvunjika. Yaani mambo ya dharura hayavunji itikafu. Kuna mtu nilikwenda msikiti fulani juzi, ngakuta kijana mslimu juzi yuko pale amejishikilia. Namuza nini shekhe? Anaambia mimi mshekhe niko itikafu. Sasa itikafu nini? Nasikia mkojo. Kaenda kakojo ya itavunjika. Naambia itavunjika vipi itikafu shekhe? Anaambia kwa sababu hiki choo msikiti uko nje. Naam. Sasa anapigana komiti memba ambia keni msikiti ndani. Ndio na msikiti mingi imekuwa msikiti choo wapi? Ndani, kwa sababu watu washindani. Lakini lao uko msikitini na ni msikiti ambao kwamba choo kiko nje, unaruhusiwa kwenda chooni. Itikafu kule uende chooni na urudi, itikafu bado iko. Na haijavunjika. Mwingine akambia basi ngiana itakuwa imevunjika, ngambia haijavunjika itikafu. Mtazamaji, dharura haivunji itikafu. Uko itikafu, amekufa Muislamu. Amekufa Muislamu. Enda kule kwenye jeneza ukamzike na urudi msikitini. Itikafu yako bado iko. Ile ni dharura ya kidini. Ile ni ibada. Ndio maana hata mtu akiitikafu ufanya zile Safa na Marwa. Unajua Safa na Marwa iko nje ya haram kisheria. Lakini ukiwa uko ndani itikafu na ufanya umra manini ama haji, unaenda na unarudi. Ile dharura ambayo kama si kinyume cha dini inaruhusiwa. Sheikh, tukimalizia dua ile. Kabla ya dua, kwa ufupi kabisa, ni ibada gani ama vitu gani ambavyo mtu anaweza kutekeleza akiwa katika itikafu? Ibada nyingi, ndugu Ngutia. Kwanza mimi nawanasihi Waislamu, kila Muislamu akienda msikitini katika mwezi mtukufu Ramadhani, ule maskini kabisa kama mimi na wewe, tubebe shilingi 10 daily. Ramadhani siku ngapi? 30. Enda chukua 300 Kenya shillings. Vunja shilingi 10 10 ama moja moja. Moja haiwezi, ni mgumu kabisa, kuna watu wagumu. Vunja 30 bob uweke moja moja moja.
kilo siku wa Ramadhan utie utie shilingi moja katika siku hizo zimpa mtu shilingi moja atakutukana. Mpe mtu shilingi moja hivyo na mtu moja atakupiga nayo kofi. Kwa hivyo kama una moja tia kwenye kisanduku cha msikiti. Kwa nini? Ikiwa itafikia na Lailatul Qadr basi utaandikiwa ulitoa shilingi moja miaka 83.3. Kwa hivyo afadhali utoe shilingi 10 ama 50 kila siku umpe maskini pale msikitini utaandikiwa. Kwa hivyo moja ya amali kubwa za itikafu ni kutoa kitu. Ya pili ni kusoma Qur'an. Ya tatu ni kuswali sunna zote ambazo kwamba unajua tarekebe umeingia saa ngapi. Ikiwa umeingia alfajiri kuna ile baada ya alfajiri kuna ishraq. Baada ya ishraq kuna ile dhuha. Kisha kuna salatu tasbih ambayo swaliwa anytime. Kisha baada hapo kuna kablia ya dhuhr, baada ya dhuhr, kisha kablia ya asri, kisha alasiri. Yaani wewe ufanye ibada na kuleta dua hii ashhadu alla ni tafsiri. Mtazamaji dua ambayo kwamba inasoma ulimwenguni mzima misikiti yote kitembea isipokuwa misikiti michache ni hii dua ashhadu alla ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب دعوا هي نسمع اشهد ان لا اله الا الله نشهد يا كنا مالا بصوا قبل دعوا كواكي لا منيز مungu نستغفر الله توكومبا وي منيز مungu مسامحه نسالك الجنه توكومبا pepo ونعوذ بك من النار نتوجينا كواكو وي توكانا موتو يا تواب تبالينا اي منيز مungu تسامحه وسامحنا فيما جنينا تسامحه kwa yale tuliyochuma mabaya. Mwenyezi Mungu tusamehe waliwalidina na wazazi wetu. Na ya mwisho wa kufilana waliwalidina ya tawab tusamehe sisi na wazazi wetu. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa kubali tauba. Kwa hivyo hiyo ndio dua ambayo kwamba inasoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na yataka kila mmoja ajibidishe aijue. Naam. Mashallah, nadhani watu wamejifunza. Kwa sababu kuna wengine pia hawajui ile dua ya kufungua Ramadhani saumu zao. Naam. Wengine nasema tu bismillah. Ile ya kufungua ni wabiso ya kufungua Allahumma Allahumma ya Allahumma lakasumtu wabika amantu wa ala rizika aftartu. Allahumma lakasumtu. Ee Mwenyezi Mungu kwa ajili yako nimefunga. Wabika amantu na kwa wewe nimeamini. Wa ala rizki kaftat na kwa hii rizki yako nilioshika mkononi nimefuturu. Kwa hivyo utakana wewe umeshika mkono ukisema hivyo. Na pia kuna mwingine pia alisema kwamba kwa kifupi kwa sababu gani wakifanya dhana huwa hafungui saumu yake? Anasema kwa sababu anapoishi anasikia dhana lakini haoni kama anaona bado ile jua haijazama vizuri. Kwa hiyo ndio maana anangoja kama dakika 10 kisha anafungua. Hilo ni kosa dada Fatuma baadhi ya misikiti imeweka. Kuna baadhi ya misikiti kuna watu matata sana. Ule wale ni kama committee member wa msikiti wakisikia njaa umwambie imamu wewe adhini wewe. Wajua kuna msikiti na madhara ina balaa. Na wajua msikiti mimi committee member wengine wana pesa kina wa kusoma dini. Akisikia njaa imemkaba amwambie mwadhini wewe adhini wewe. Baada ya kwa hivyo ukiona mtazamaji kio umekaa kwenye msikiti unajua bado limechomoza pale usifuturu wewe ngojea kidogo. Naam Sheikh, ningependa tumalize inshallah mengine tuendelee wiki ijayo. Fatma tumalize wiki ijayo tukutane biidhnillahi ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.